Leo bwana wangu nguvu wangu Abdadi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mzee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi sasa singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu kabisa. So Sara ndio hivyo amepata mtoto wake na daktari ametia bidii zaidi, amepata mpaka pikipiki yake. So na bado kuna vitu ambavyo tunafaa tufanye angalau apate pesa zake na kila kitu. So daktari yuko hapa because nimemtafuta kwa muda apatikane, lakini kazi yake bado anazidi kuifanya. So ni vizuri atuambie amekuwa wapi, ni kitu gani ambacho labda kimemweka sana hajaonekana kwenye kamera. Na yeye mwenyewe alisema hapendi kuonekana kwenye kamera, ndio maana hata amejifunika hivi. Yeah, so wale ambao wanauliza kila siku mbona, that's the thing. Ni aje daktari? Salama sana. Nashukuru kwa hapa siku ya leo, najua niko nimeshikana sana. Karibu wiki moja sijakuwa mjini. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi upande wa Kongo. Nilikuwa Kongo like kama siku nne zimeisha. Ndio nimefika jana. Kwa hivyo uko umesema unataka kidisi tukuje tukutane tusukumze, sababu kazi ambayo nilifanya kurejesha Sara mtoto wake nimeona imekuwa successful, na nikasema acha leo tukuje kidisi tusungumze tuone labda kama kuna sehemu nyingine ninaweza saidiana. Okay, so ni asante sana kwa niaba ya Sara because umetia bidii zaidi. Umesema ulikuwa Kongo na so ulikuwa Kongo kutoka kuja Kisii alafu kuja Mombasa because kuna vile uliniambia ulikuwa umekaa Kisii, sio ulikuwa wapi? So ulifika na kuanza kuzunguka zunguka kidogo. Unajua hata siko nimemaliza kazi ambayo ilikuwa Kongo, ila unajua watu wa nyumba lazima pia naweza kuwashughulikia. Kwa hivyo nimekuja nikakamilisha kazi ambayo ilikuwa Kisii, nikamaliza kazi ya Kisii, nikamaliza Mombasa, na hivi sasa kuna kazi ambayo pia nanihitaji kuifanya. Kwa hivyo nikitoka hapa kuna kazi ambayo nienda sehemu fulani niweza kukamilisha kazi. Unajua mimi wakati mtu amesaidika ndio furaha yangu, na nasemanga kuna watu wananipigia sema naambia daktari vipi utalipishaje, mimi kazi yangu silipishi, ila tu ile unaweza sema unawapatia daktari asante ya bado da furahi, ila mimi kazi yangu silipishi sababu sisi ni binadamu, sisi nikajua kesho nitakuhitaji wapi. Kwa hivyo lazima niwe mimi nafanya kazi ya utu. Mimi usaidia mimi wala wasiharibu, kwa sababu naposaidia mtu na amesaidika ndio furaha yangu, na pia nafurahi sana kuona mtu amesaidika na mambo yake yamerudi sawa. Naona. Okay. So tusungumzie kuhusu mtoto wa Sara because ulitu direct na bado ndivyo kila kitu kiko sawa, mtoto amepatikana, wale wameshikwa. So ndio hivyo sasa nataka kuuliza. So ni kitu gani ambacho labda kilifanya kwani huyo mtoto ilikuwaje mpaka kafika pale? Naomba tu waeleze kwa faida ya mafans wangu wajue kwa nini ili hapa ni aje mpaka yule mtoto akafika pale, ni kwa nini na watu huwa alikuwa apeleke wapi vitu kama hivi. Kwa kweli hiyo kesi sikutaki ifike polisi sababu najua mambo ambayo yatatokea si rahisi. Nilikuwa nataka nimalizane mimi mwenyewe. Kusema kweli yo mama ni mtu ambayo anasanyanga watoto, anaenda kuiba watoto na kuwatoa kafara na kuwauza sehemu mbalimbali. So bidi kwa nataka tu hiyo kesi ishe kwangu, lakini vile ilifika kwa polisi sina budi waje kabiliana na polisi wenyewe, watajua vile watamfanyia. Huyo mama mimi nilimuonya na akajifanya kiburi. Kwa hivyo nikasema watu wenye kiburi najuanga vile nakabiliana nao, sababu mimi wasicheke na kazi yangu na wasifanye kazi ya kitoto. Kwa hivyo sasa wacha kule kiburi yake, sababu najua alikuwa anajigamba sana. Na najua kuna watoto wengi ambao vile amepelekwa polisi, kuna vitu mingi zitafunguka pale. Sababu kuna vitu alikuwa anafanya chini ya maji yenye watu wako wamejua. Kwa hivyo kata mfika kwa piko na polisi, najua kuna vitu vingi tafunguka pale. So mimi mwenyewe by the way ndo mimi nilikwambia niacha vile ulinielekeza, nikasema sio vizuri nisiende na polisi. Unajua ukienda sehemu kama hiyo bila of course umeniambia kila kitu kiko sawa, mimi naweza enda, but mimi I decided kwenda na polisi angalau ndo kila kitu kiwe sawa. So daktari usinilaumu mimi eti sababu nimefanya kitu kama hicho, lakini pia ni wewe mwenyewe nilikuconsult ukaniambia iwe hivyo na wewe mwenyewe ukakubali maze. So ni kitu gani ambacho labda naweza waambia wale ambao watu ambao wanafanya vitu vibaya kwa watu?
Unajua si ni binadamu. Na wakati unafanyia mwenzako jambo ambalo hutaki kufanyiwa wewe, lazima ufikirie mara mbili. Sababu unajua Mungu ndiye anasababisha kila kitu ambacho, kwa sababu tuko chini ya jua na Mungu ndiye analinda kila mmoja wetu. Kwa hivyo wakati unapomdhulumu binadamu mwenzako, jiulize wewe kesho yake atakwaje. Ndio maana mimi huambia watu, kuna mtu mama mmoja alinipigia simu siku hii akaniambia, nataka uwe mzee wangu, amenichosha. Nikamwambia mama, kazi kama hiyo usifanye. Mimi natengeneza wala siharibu, siwezi nikaua binadamu sababu hata mimi binadamu niliumbwa na Mwenyezi Mungu. Unaona, so kuna vitu ambavyo binadamu ukifanya fikiria mara mbili. Je, kesho yake atakuwaje? Unaona. Kwa hivyo usifanye vitu sababu unataka faida kiupande wako peke yako. Kuna vitu lazima uweze kuwa makini unavyovifanya. Hiyo tu ndio labda naweza advice watu ambao wako pale nje. Okay, asante sana daktari, nimeshukuru sana kwa muda wako. Sitaka nipoteze muda wako mwingi sana, na nashukuru sababu umefika, umetafuta, umetenga muda wako, ndio maana sikutaka nikupotezee wako mwingi sana. Nashukuru kwa hicho kidogo ushauri, na asante sana kwa kukubali kuonekana tena leo kwenye kamera, maana umepotea sana. Asante sana. Ina shida. Mimi naendelea kusaidia watu mali ndaweza. Sababu ni mwito. Ni mwito ambao niliachiwa na wazee ambao walikuwa kitambo, na wakasema kijana, wewe mjukuu wangu, nataka kuendelesha hii kazi, ila walinipa masharti. Walinipa masharti, wakaniambia kijana, nataka ufanye hii kazi, ila hakikisha umesaidia watu wala usidhulumu mtu. Ndio maana mimi nafanya kazi kulingana na mtu ambaye niliachiwa. Asante sana daktari, na nimesikia kwa kila mtu ambaye anafuatilia, na tunazidi kufuatilia zaidi Sara apate pesa zake na kila kitu kiwe fresh barida, maana daktari yuko hapa kwa ajili yake na daktari yuko hapa kwa ajili ya kila mtu. Bye bye, till next time.